vyote vina include kazi moja. Okay, sawa. So, hii mitungi sio mipya. I mean hizi jiko sio mpya. Ndiyo. Ni watu wengi waga wanatumia hata majumbani. Lakini tulizoea kuona kwamba zile zinazotumika majumbani mwisho wake waga unakuwaga ni hapa. Ndiyo. Ndiyo. Hiki cha chini hakipo. Ndiyo. Yaani hiki unakichukua na hii bana unakwenda unaifunga katika ule mtungi. Ni wa kilo 6 ule. Wa kilo 6. Unachukua unapachika na hii maisha yanaendelea. Labda wewe nini wazo lako kiasi kwamba ukasema no, nahitaji ule mtungi kuutoa, alafu nije niveshe hiki chuma, alafu jiko lile limeishi hapa naunga na mtungi maisha yaendelee. Kuna nini ambacho ulikuwa umekiona hapa? Kuna kitu nilifikiria. Mm. Kwanza baadhi ya hayo majiko kuna hii raba hapa ukiangalia katika hii. Mm-hmm. Ambayo ndio inakuwa imecontract na hiyo bana. Asilimia kubwa nyumbani unaweza kaacha mtoto au wewe mwenyewe ukanunua gesi, bahati mbaya hii raba ikadondoka, wewe usijue. Okay. Utapofunga pale katika ule mtungi wa kilo 6, ukafanya mapishi, kitachokuja kutokea mlipuko chini ya silinda ni ajali ya moto ambayo hauwezi kudhibiti mtu wa kawaida kama una taaluma ya mambo ya gesi. Okay. Kwa hiyo ndo nikafikiria, nikaona naweza nikatengeneza kitu fulani cha kutenganisha, kuseparate. Kwa hiyo nikajaribu kufanya hiyo separation. Kwa hiyo bana nikaifanya kwake, lakini nikafanya connection ya kwenda kwenye mtungi, nikatumia trade system ambayo ndo hiyo hapo. Kwa hiyo nilivyofanya kwenda kwenye mtungi kule kuja kwenye jiko, nikaona kwanza kuna kitu fulani kimepungua, kelele. Kelele katika jiko zimepungua, zile yani ile ukiwasha moto unasikia shwa. Kuna kelele, afu kuna kelele zopitiliza ambazo zile kelele zinapelekea kuua hivi vibati kwa muda mfupi sana. Yes, havichukui muda mrefu sana. Ukiwa unatumia kwenye mtungi. Kwenye mtungi moja kwa moja. Lakini ukiwa unatumia separate, vibati vinakaa zaidi ya miaka mpaka hata mitatu. Kwa sababu inapunguza kasi ile pressure. Then gesi inachomwa inavyotakiwa hapo. Kwa kama hii hapa mimi nimeshatumia zaidi ya mwaka katika matumizi yangu mimi mwenyewe binafsi. Yaani kwa lugha nyepesi tukiongea maana yake kwamba hiki kijiko hapa ndo kimekamilika yani. Complete. Yaani hapa popote unapokiweka unaweka sufuria yako, unafanya mapishi. Kwa kuchukua tu hii pipe, unaiconnect katika mtungi wako. Ambaye mtungi uliokuja nao ndio huu. Mtungi uliokuja nao ni huu. Lakini kama ni nyumbani, hii ndio inaingia kwenye mtungi usika. Hichi kichwa. Okay. Ina maana utafunga tu kwenye mtungi, hichi kichwa unafunga kama unavyofunga kawaida vile vichwa vya bana, then hii utafunga pale,